بسم الله الرحمن الرحيم لا

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد وتسمجوا تكوفوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تنالتيا في بيندي في مصومو يا أكيدة يا na katika vikao hivi ambavyo tutakuwa navyo insha allahu taala e, tutakuwa na mzu, mazungumzo e, mengi kuhusiana na akida ya kiislamu ili tuweze kufahamu hasa lengo la kuanzisha e, vipindi hivi ili tuweze kufahamu akida ya kiislamu na hasa zaidi kuhusiana na dhehebu la shia ithna au linaloitwa imamia na Uh, ndi wafuasi wa ahlulbeit salawatullahiwasalamu alaihim katika vikao hivi kutakuwa na mazungumzo mengi na kutakuwa na darsa kadhaa ambazo tutakuwa nazo lakini kabla ya kuanza darsa hizi tutaanza kwa utangulizi na utangulizi huu ndio ambao utaweza kutufafanulia baadhi ya mambo ili tuweze kuendelea mbele na kuweza kufahamu yale yaliyoko ndani kwenye darsa zile ambazo tutakazokuwa nazo insha allahu taala kwa hivyo mazungumzo yetu ni akida ya kiislamu au tuseme masomo ya akida ya kiislamu kwa kufatana na mtizamo wa madhehebu ya imamia au madhehebu ya ahlulbeiti salawatullahi wasalamu aleihim sasa katika utangulizi tutakuwa na mazungumzo kadhaa nukta kadhaa ambazo tutazungumzia nukta ya kwanza ambayo tutakuwa nayo ni jambo la kwanza ambalo tunataka tufahamu hasa akida ni nini ni akida ni imani ambayo iliyoko katika dini ya kiislamu na ni mambo ambayo yanahusiana na, na kuamini yani baada ya kufahamu na kuelewa na kupata yakini tuna wajibika kuamini na kutekeleza baada ya hapo kuna mambo mengine ambayo yanakuja ambayo sasa baada ya kuwa mtu amepata akida hayaitwi tena akida bali jina nyingine hasa kuna mambo matatu ambayo yako katika dini kwanza ni akida na kuna amali ambazo zinaingia katika hukmu za sheria ya kidini na pia na jambo la tatu ni mambo ambayo yanahusiana na tabia njema ambayo ni akhlaq taelezea huko mbele zaidi kuhusiana na, na jambo hili jambo la kwanza au nukta ya kwanza ambayo inafaa tutilie mkazo ni kwamba akida si jambo la taklid si jambo la kufuata kulingana na uislamu mtu haruhusiwi na haijuzu kamwe kuwa mtu atakuwa tu ni mwenye kuamini bila ya kunini ya kutumia akili yake bila ya kutumia kuwa na akida yaani kuwa na ufahamu wa mambo yale ambayo anayofanya nini anayoelezewa au anayoamini na kuna tofauti ya akida na mambo mengine hasa uislamu mwislamu ambaye amezaliwa tu katika uislamu na akafata wazazi wake hana sifa nzuri ikiwa yeye hakufanya uchunguzi na uchambuzi na kupata yakini na kufahamu mambo haya si kwa kufata tu inatakikana tuwe tumefahamu mwenyezimungu anawalaumu katika qurani katika suratu lbaara katika aya ya miamoja sabini anawalaumu watu ambao wanafata tu wazazi wao bila ya kutumia akili mungu anasema katika quran qalu yani baada ya kuwa ameambiwa kwamba wamwamini mungu wanasema wa, hawataki kumwamini mwenyezmungu jawabu lao ni nini qalu nattabiu ma alfaina abaana awalau kana abaahum la yaaqiluna sheia wala yahtadun mwenyezimungu anawaambia anasema kwamba wanasema qalu qalu na, eh, natabicu ma alfaina alaihi abaana na wanasema ya kwamba tunafata yale ambayo tuliyopata wakiyafanya baba zetu wazazi wetu mwenyezungu anawauliza awalaukana abaahum awalau la yaaqiluna sheian wala yahtadun na ikiwa basi baba yao walikuwa hawatumii akili yoyote na wala walikuwa hawako katika uongofu yani watu haa bado wataendelea kuwafata haifai kabisa na ndio sababu uislamu haupendekezi mtu kufata hivi tu dini bila ya kutumia akili yake na kufahamu na haifai kufanya nini kufanya taklid. neno taklid yani maana yake ni kufuata ndio katika mambo mengine ya fikhi, yani mambo ya amali swala saumu zaka na mengineo hapo tunahitaji tuwe na mtu ambaye tunamfata kwa sababu haya ni mambo ambayo yanahitaji ujuzi na sababu kuna wajuzi ambao ni mujtahidina wanatuelezea hukmu za mwenyezi mungu kama ilivyo na sisi tunawafata hapo ndio tunafanya taklid lakini katika mambo ya akida tukam hatakiani kufanya nini kufata mtu mwingine hivi hivi jambo, e, jambo la kwanza ambalo tunalihitajia kulifahamu ni kwamba akida si ya kufata tu bila ya kutumia akili na ufahamu bali ni kitu ambacho mtu anahitaji afanye kufahamu na kufikia daraja ya yakini ye mwenyewe na kujitahidi kufahamu ili ndio aamini afikie daraja ya yakini ndio aweze kufanya nini e, kuelewa na kutekeleza jambo la pili ni kwamba nukta ambayo pia inahitaji kutiliwa mkazo ni kwamba uislamu kama vile mtume salallahu alaihi wali wasalam ameelezea alisema ya kwamba uislamu utapatwa na mambo kama vile dini nyinginezo ukristo uyahudi zilivyo yaani bani israili yale waliyopitia walioyapatwa yale waliopitia walioyapata hayo yote yatatupata sisi kama vile yalivyowapata na ndio sababu tunakuta ya kwamba walipatwa na kugawanyika kuwa madhehebu kadha na pia katika uislamu kumekuwa na madhehebu kadha hasa hii ni hali ya dini karibu zote ya kwamba mtu eh, watu, kuna, wapati, kuna watu ambao huwa ni wenye kutaka kufaidika kidunia na dini na huanzisha harakati ambazo husababisha kupatikana kwa madhehebu ili waweze kunufaika na kufata faida za kidunia na ndio sababu kukatokea madhehebu kadha ambayo yalikuweka au kutokana na kutofahamu na udhaifu ulioko wafahamu wakaanzisha harakati ambazo zilisababisha kukapatikana na migawanyiko ya kiakida au katika mambo mengine kiasi cha kwamba kukatokea madhehebu tofauti tofauti ilani, ilani. kwa hivyo katika uislamu pia kuna madhehebu madhehebu ambayo tuko nayo katika uislamu ni kuna madhehebu ya kiakida kuna madhehebu ya kihukmu yaani ya kisheria yaani ya kifikhi yaani watu wengi hukosea katika wanapozungumzia kuhusu akida watu wengi hukosea na kusema ya kwamba nakuzungumzia wanapozungumzia wanapozungumzia wanazungumzia madhehebu ya kifikhi na kukusanya na kufananisha na madhehebu na kusema kwamba ndio madhehebu ya kiakida bila kufahamu haya madhehebu ya kiakida hasa wengi hawayajui watu wengi hutaja madhehebu ya kifikhi kuna madhehebu ya kifikhi ambayo yanajulikana hasa tukisema kwa majina ambayo ni mapana zaidi kuna ahlusunna au usuni na kuna ushia na kuna madhehebu labda mengine hasa madhehebu ya sunna na madhehebu ya kishia ni kwamba kuna migawanyiko ya kiakida ama ya kifikhi ni kwamba madhehebu ya kifikhi tunakuta kuna madhehebu ya, ya shafii hilo ni dhehebu la kifiki kuna hambali ni dhehebu la kifikhi kuna hanafi ni dhehebu la kifiki kuna maliki pia kifiki. Na, koupande, ni dhehebu la kifikhi na kwa upande huko ni kwa upande wa kishkisuni samahani na ama kwa upande wa kisuni ke, samahani, kwa upande wa kishia dhehebu ambalo linaloitwa dhehebu la kishia katika fikhi jina linalotumika katika kuwaita mashia ni dhehebu la jafaria kwa hivyo katika fihi tunapotaja kuna madhehebu karibu matano ambayo yako katika fihi kuna hanafi hambali maliki shafii alafu kuna jafari jafari ambayo sasa ni wafuasi e, wa, wa, wa albet ambayo ndio shia ithna asharia na ama kwa upande wa akida vile vile kuna migawanyiko kwa upande wa sunna migawanyiko hii ni kwamba hawa wanakuwa kuna mutazila na kuna shafii kuna masufi samahani narudia tena kuna mutazila kuna ashaira na kuna masufi ambao wanafuata dhehebu la kisufi katika akida na kuna mawahabi au wanaojiita salafia hili pia ni dhehebu la kiakida hawa pia vilevile wanahesabika katika makundi au madhehebu ya kiakida ambao wanaingia chini ya ahlusuna waljamaa hata ingawa pia e, kuna wengine wanawatoa katika ahlusunna waljamaa hawa asalafia au wahabia hawaingii wanahesabika ni kundi lingine kando la ahlusuna waljamaa sasa kuli hali lakini itikadi ndio hizo na tukirudi kwa upande wa mashia mashia ndio wanaitwa shia yani, na hili neno ni pana pia sana kwa sababu linabeba madhehebu kadha tukisema shia yani shia ali ambao ni wafuasi wa imam ali wanaoamini ya kwamba imam alii ndiye aliyechaguliwa na mtume sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam, yani kutoka kwa mwenyezi Subhanahu wa wtaala na mtume kufanya nini kutekeleza amri ya Mungu yeye ndiye alikuwa imamu na ndiye aliyechaguliwa na e, kisha lakini kuna migawanyiko pia kuna wengine wanaotokezea hapa na kuna wanaoitwa kama vile wanaitwa shia ambao ni zaidia na kuna shia ambao ni wakifia na kuna majina mengine kama vile kuna magulati, gulati na kuna ismailia na kuna bohora na wengine majina kadhaa ambayo yako sasa haya ni makundi na kuna ithna asharia au imamia sasa mazungumzo yetu zaidi tutakuja kuelezea katika kikao kingine tutakuja kufafanua na kuelezea haya madhehebu e, kwa undani zaidi kwa sababu ni vizuri na ni muhimu sana tuweze kufahamu hizi akida tofauti tofauti ili tuweze kufahamu kwa sababu kuna mazungumzo ambayo yatakuja huko mbele ambayo yatakuwa yanahusiana na mambo tofauti iliyoko katika madhehebu haya kwa sababu kwa mfano kuhusiana na itikadi ya Mwenyezi Mungu kama tauhid kwa mfano kuna tofauti zilizoko katika itikadi kila dhehebu lina kauli yake unaweza kutakuwa na madhehebu mawili matatu labda yanakubaliana katika jambo fulani na dhehebu nne halikubaliani na jambo kama hilo labda wana maoni mengine kuhusiana na jambo hilo kwa hivyo inakuwa ni vizuri kufahamu ya kwamba kuna madhehebu kwa hivyo tukitaja kule mbele ya kwamba kuna dhehebu linasema mfano mutazila wanasema jambo fulani tofauti na ashaira tutakuwa tunafahamu maana yake ni nini tunakusudia na labda imamia ambao sasa ndio Ithna sharia pia wanasema nini kuhusiana na jambo hili basi pia tutakuwa tunafahamu ninini, wanasema kwa hivyo ni kitu muhimu kufahamu ya kwamba kuna madhehebu na madhehebu haya ni ap kwa hivyo katika kipindi kile au darasa nyingine tutakayokuja bado tutaendelea na utangulizi huu na kabla tujaingia kwenye somo hasa lenyewe la kwanza tutakuwa na utangulizi, na, na, tutaendelea na utangulizi huu tuweze kufahamu haya madhehebu katika kihistoria yalianza vipi kwa ufupi tu na itikadi baadhi ya itikadi ambazo ni muhimu sana ambazo wako nazo na wa, wenye kuanzisha itikadi hizi kwa hivyo mpaka kipindi kingine إن شاء الله تعالى تتكتانا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على محمد واله ومتعني بالاقتصاد واجعلني من اهل السداد ومن ادله الرشاد ومن صالح العباد وارزقني فوز المعاد وسلامه المرصاد برحمتك, برحمتك يا ارحم الراحمين